Naam, waligani popote ulipo mzee. Karibu katika kipindi chetu cha Tamba ambacho tunaangazia wasanii ambao wametamba na kutaratamba kutoka eneo hili letu. Jina langu ni Nyamwembe Dennis, ukipenda unanita Omwarimu. Leo nipo na msanii mkali sana yani. Msanii amekuja na mtindo wake kivyake, mtindo wa kuserebuka, mtindo wa kujibwaga majini. Muite vile unavyotaka lakini mwisho wa siku burudani mwanzo mwisho. Yuko hapa na mimi leo, nimemtafuta kutoka maeneo ya Kawangware. Ameweza kufika hapa Kisii aweze kutuambia hali vipi kabisa bro. Inakuaje? Niko poa. Uko safi kabisa? Kabisa, nashukuru Mungu. Sikutaka kusema jina lako sababu ni lako. Labda ujui. Labda labda. Haya, kwa majina yangu kamili naitwa Geoffrey Ikienda Nyangara. Hiyo ni jina yangu. Umepeleka R wapi? Eh? Aticho? Geoffrey Ikienda. Geoffrey. Nyangara. Hiyo ni jina ya nyumbani. Ile wanajua. Nataka hiyo jina ikuje vizuri. Geoffrey. Geoffrey. Oh. Ndio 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 kama kisungu Geoffrey. Geoffrey Ikienda Nyangara ni majina tatu ambayo iko kwa ID. Lakini jina la mtandao Geoffrey Magembe. Geoffrey Magembe. Kabisa. Yes. Nataka utuambie kwa kifupi tu mtu mwenye anakuona kwa mara ya kwanza. Geoffrey, umesema acha niseme vile unasema Geoffrey. Geoffrey ni nani? Geoffrey ni msanii ambayo ana mbele wala nyuma, anafanya tu kwa huduma ya uimbaji ili kumtukuza Mungu. Yes. Mbali na kuimba, wewe ufanya nini katika haya maisha? Mimi kama sijaenda upande wa kuimba, utanipata nafanya na kampuni fulani hapo ya mapikipiki. Ama sana tena boda boda kama sina kazi ya kufanya hapo upande wa Nairobi Kawangware. So wewe makazi yako ni Kawangware? Mimi naishi Kawangware Nairobi. Nyumbani kabisa kabisa kuzaliwa. Nyumbani kabisa ni Kisii, bali banaitwa Ogembo. Hapo ndio nyumbani kwetu. Geoffrey amesoma wapi? Kusoma nimesoma shule ni Gitono primary. Etono. Gitono. Gitono. Kuna Etono na kuna Gitono. Gitono primary. Niling'ang'ana na masomo nikang'ang'ana kabisa lakini nilifanya vile ambavyo nilijaribu. Nikafika standard 4. Ndio nikaiachia hapo. Uliachia class 4? Nilimaliza. Wow, ulimaliza class 4? Nilimaliza class 4. Ni nini nilifanya ukaachia darasa la 4? Kitu ambacho kilifanya niache shule kwa sababu sisi hatukuwa tunajiweza. Najua primary wakati huo nikisoma kulikuwa tuna pesa hizi kidogo kidogo mnatumwa school fees, yani hii ya briefs ya mtihani. Sasa ikawa sipati pesa ya mtihani kwa sababu wazazi wangu hawakuwa wamejiweza. Mimi mama yangu ameolewa na mimi na mzee, unajua ukiwa umeolewa na mtoto hawakupelekaji vizuri. Sasa hata ukiitisa unapigwa, hakuna kupatiwa pesa. Sasa nikaanza kuhangaika hivyo, sisomi, nikaacha shule nikaenda Nairobi nikakaa chokora for 2 years. Nikarudi nyumbani tena nikakaa nikaenda Nakuru nikakaa, sasa ndio nikaenda Nairobi 2009. Vizuri sasa. Hapa wakati ulimaliza darasa la 4 ilikuwa mwaka upi huo? Wakati nilikuwa standard 4 ilikuwa 2006. 2006. Ni 2006 ama ni 2004? 2004. 2004, yes. 2006 hapa. 2004. Yes. Ikiwa Mwenyezi Mungu angekupatia uwezo wa kusoma shuleni, ungetamani sana ukue nani? Mimi nilikuwa natamani nikue pilot. Kwa sababu nilikuwa napenda mambo ya kuendeza vitu. Ndio maana hata sasa hivi naendesha pikipiki na enjoy. Yes. Wewe bora unaendesha hiyo ni. Sio ni zaidi naendesha gari na naendesha pikipiki. Lakini kama ningesoma ningeendesha ndege. Lakini unajua kama hujasoma uwezi endesha ndege. Au uwezi. Uwezi. Inahitaji masomo ya masomo kiwango cha juu kidogo. Yes. Kabisa inapendeza mazee. Ndio maana ndio maana nimekuleta hapa katika kipindi chetu cha Tamba ndani ya runinga ya Nyamwembe TV na ukua kwa kasi sana mtandaoni. Mashabiki wako waweza wakakujua. Yes. Sasa wewe Magembe, ulijua lini kwamba uko na hiki kipaji chako cha kutumbuiza? Kipaji cha kuimba nilianza nikiwa shule. Hapo tu standard 4 kwa sababu unajua kunakuwa na athletics. Sisi zinaitwa athletics hizo. Sasa mimi michezo. Mimi upande wa muziki nilikuwa napiga drums shuleni, naimba, tunaimba, tunaenda kwa mashindano. So hapo ndio nilianzaga kipawa yangu. Nikaanza kuimba kwa wimbo tu kwa shule tu nikiwa shuleni. Miziria bantu bagoitwa, miziria bantu. Wimbo zile za kitambo. Yes. Wimbo gani ambao unaweza ukakumbuka ulikuwa ukiuimba sana nyakati hizo? Misiri.
Misiri. Hebu tuonjeshe kidogo. Misiri abantu bagoitwa, Misiri abantu bakoya, inje bono nakanire tingoye ndabaitokoya. Sinyumba mbazo za kitambo. Nisitafuta YouTube utasipata. Yes. Wimbo wako ambao watu wanakutambua nao sana ni upi? Wimbo wangu wa wenye watu wanatambua ni wimbo nilimba Shuapeti. Hoje ni kwamba wimbo mwingine nasema asenda girere titogotiwa senda girere titogotiwa senda gir alafu ndio tena juzi ni wimbo mwingine nasema sicharuko na akili jamani ni neema ya Mungu hiyo ndio inaendelea kutamba kwa mtandao inaendelea kutrend. Unajua watu wanasema kwamba ukitoa sarakasi wewe ni msanii mkali sana. Ni kwa nini lazima uweke sarakasi kwenye nyimbo zako? Unajua kuna vitu zingine ukifanya kwa kama hizo sasa wimbo nilianza kuimba za kitambo hizo zile za mwanzo mwanzo. Nilikuwa naimba tu pole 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 lakini nikakuja nikaona najua vitu zinaenda zikibadilika. Vitu zinaanza zikibadilika nikaanza kubadilisha pole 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 mpaka saa hizi. Na sasa wewe unamaanisha sarakasi zako inaendana na nyakati? Kama saa hizi imetulia kidogo. Kwa muda. Kwa muda. Lakini kuna zingine nataka kufanya tatu. Alafu sasa ndio niendelee kabisa. Kuna video tu ziko njiani zinakuja. Lakini unamuiga Mbarambamba? Mbarambamba unajua watu wengi wanasema namuiga. Na si vibaya kuiga mtu kwa sababu hata mapresidenti watu wanawaiga. Yaani ukifanya tu unajua ukifanya kitu kuna mtu labda anapenda. Unaona? Sasa kama mimi nilianza kuingia kwa matope kitambo. Kitambo wewe na Mbarambamba nani alianza wa kwanza? Unajua Mbarambamba naweza sema ni mtoto kwangu kwa muziki ya gospel lakini mzee kwa muziki. Unajua Mbarambamba amekuja kwa gospel juice. Si ni kweli? Si hata wewe unajua. Amekuja kwa gospel juice lakini sasa alipoanza kufanya hivi tuko hizi za kukimbia kuingia kwa matope akasiongeza Speedy. Unaona? Na mimi nikaona kumbe nilikuwa naingia lakini sikuwa nayo kwa mtandao. You see? Hata kwa makuruseti nilikuwa naitwa nilikuwa nafanya fanya hizo sarakasi. Hii sasa wakati Mbarambamba alikuja akanini nikasema sasa hii kipawa hizi tuiendeleze. Si vizuri yakuwe peke yake. Tukue at least watu wawili. Ndio sasa tukaendelea na maana hivi. Okay. Kielelezo wako ama role model wako kabisa kwa muziki ni nani? Mimi naweza sema ni Mbarambamba. Mbarambamba. Ni nini Mbarambamba yako nayo unatamani ungekuwa nayo ungekuwa mbali kabisa? Kama unajua mimi kama ningekuwa na hii vile ambayo Mbarambamba yako na China, East Africa. Sio East Africa kama na Africa. Hako na China. Yaani ningekuwa na hii China akagavira hako hivi, na hii China yake ningeitumia mzuri sana. Hebu mpate, hebu nataka umesema ungekuwa na jina kama la lile la Mbarambamba. Huo umaarufu yani kwa kifupi ungeutumia vizuri. Tupate njia tatu ungeutumia. Ningeitumia kwa njia ya hiyo bado ukienda kuimba hiyo kuruka ruka kuingia kwa matope. Unajua ukiwa msanii kuna heshima fulani. Unaona? So kama nilikuwa hii jina vile Mbarambamba yako nayo hivi vile watu wamemsaidia na wamesubscribe na watu wana watch niendelea ku maintain namna hivi mpaka nione nimepadisha maisha yangu, nimenunua gari, nimejenga nyumba, nimejengea familia yangu nyumba. Namna hivi. Unajua kwetu sisi tuko maskini. Hata nyumba ya kulala mimi sina. Lakini nang'ang'ana kufanya hivi at least nione kama Mungu anaweza nisaidia at least nijengea hata mzee nyumba. Mimi kuna swali hujanijibu. Unajua umesema ungekuwa na huu maarufu wa Mbarambamba. Ungejiendeleza sana, ungepata gari, ungefanyaje upata gari? Unajua Mbarambamba ile kilipo alifanya kilabu ilikuja kumwangusa. Kama ni mimi yeye singeenda kwa kilabu. Siwezi enda kwa kilabu kwenda kuimba. Kwa sababu ni vizuri uweke mpaka na Mungu. You see? Weke mpaka na Mungu. Kuna mahali pengine hufai kuingia kama msanii ambaye ameokoka. So unajitenga na mambo mengine. So unajua ukijihusisha na mambo ya dunia, shetani mwenyewe hako duniani. Kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye alimruhusa hapo. Na shetani huwa anatega mtu. Sasa vile unaona alimtega kaingia kwa kirabu, watu wengi wakaanza kumchukia. Sasa hata vile nafanya hivi, watu kwa mitandao wanasema naona hata ufanye hivi tukusupport ndio enda kwa kirabu, uende kurukia wanawake you see? Yes. Okay. Nimekusoma sana. Sasa wewe unapitia changamoto gani katika hii safari ya muziki? Changamoto ya muziki ile naweza sema kupitia ni changamoto ni ile kitu unapitia mbaya ama mzuri. Ya, matatizo yani unaona kama hii kitu ingekuwa ningefika mbali. Sasa hii kitu ya unajua Kiswahili pia ni ngumu kuelewa. Tuende lugha gani? Hatuwezi sema Kikisia wataelewa. Ilikuwa changanya. Cha muhimu ni kufikisha ujumbe nyumbani. Hebu niulize hizo na Kikisi. Ni sio kwa swali gani? Okay, changamoto kwa Kikisi?
changamoto kwa changamoto. Changamoto ile ambayo unapitia mingi ni kuwa vile ambavyo nilianza kufanya vile mbarambamba anafanya, watu wengi wananichukia. Si ndio changamoto? Mm-hmm. Watu wengi wananitusi, watu wengi wananilaani, wananiambia mambo mabaya. Mm. Lakini mimi sikufi moyo kwa sababu najua sijaitwa na mtu. Mimi nafanya tu kazi ya Mungu. Mhm. Hiyo ndio changamoto. Yeah. Pesa za kurekodi uko nazo kabisa? Sina. Mm. Studio mingi kama tuseme kama hii Neema, nimefanya Neema, ni rafiki yangu amenilipia studio nikaimba. Mimi siwezi sema niko na pesa. Mm-hmm. Sina kitu. So unafanya mbali na rafiki zako kukuchangia pesa labda waweze kukufanikisha uzalishe wimbo. Unafanyaje? Wote unapataje pesa? Unajua ukiambia mtu niko na wimbo, kwa sababu sasa watu, kuna watu wengine pia, unajua watu si watu wanaanza kukuchukia. Iko watu wengine tu wananipenda, namwambia sina wimbo, sina pesa ya kwenda kurekord na niko na wimbo hapa. Sasa ananilipia studio. Unajua sasa mimi naendaga hizi studio za chini. Za 1,000, 2,000 mwisho. Nang'ang'ana nalipa. Sometimes kama sijapata mtu na niko na wimbo, nakimbiza pikipiki, nikipata 2,000 nakimbia kwa studio. Ndoto yako ni gani? Yaani studio gani iko kwa akili yako unasema siku moja ukijipata katika hiyo studio ukirecord utafurahia sana? Sasa unajua tuseme kama nikiita studio kama Studio Alive, hizo akina Lington, studio kubwa za akina Bahati, hizi studio big big. Atleast studio hata wewe unapigiwa muziki kweli imepigwa. Una enjoy. Naweza furahia sana. Kuna ngoma ambayo iko jikoni? Iko. Tayari kabisa ukipata mtu wa kukufadhili uingie studio Still Alive ya mpige ngoma kali sana ya Kizungu na Kiswahili. Yes. Hebu tuonjeshe ngoma tusikie kwa aje. Hiyo ya Kizungu. Unaweza gusa mtu hapa kulipia. Unajua naweza imba mtu ajikwe anda imbe. Kwa sababu wimbo kali mimi najua. Mimi najua wazani. Produce ndio. Sije produce. Naweza leta hapa. Naweza kama ile Neema nimeimba, hawezi enda kuimba. Lakini cha muhimu kuna kitu jikoni. Iko kitu inakuja mbaya sana. Mfadhili akijitokeza kupeleka Still Alive yani. Utoe kitu kama tu studio hata big. Naweza leta kitu kali sana ambayo inaweza stua. Inapendeza sana mazee. Mimi nafurahia sana. Kumbuka kwamba makala haya yanakukujia moja kwa moja kutoka studio za Tamra yani. Na kumbuka kwamba Tamra studio inapatikana katika Uhuru Towers, ghorofa ya 5. Unakuja unapata picha kali kabisa, video coverage ambayo imekwenda school yani. Mbona utafute kwingine? Na hapa hapa ndio nyumbani kwa vipaji, ndio nyumbani kwa kazi safi kabisa. Na kumbuka tunazidi kusema naye Magembe. Anazidi kutuambia mambo mazuri kabisa. Magembe, unajiona wapi miaka chache inayokuja? Miaka chache inayokuja, kwa maombi yangu ama kwa mafikirio yangu ama kwa taarifa yangu, ni kutaka nikuwe msanii mkubwa ambaye anafanyia Mungu kazi. Unajua watu wengi wanasema ati mimi natafuta pesa, naimba siimbi kutafuta Mungu, naimba kutafuta pesa. Kwa hii dunia kusema kweli hakuna mtu atafuta pesa. Kwa sababu kila mtu yata anaimba hata wimbo gani ile ambayo inaita watu wote waingie kwa Mungu, lazima aimba ile record, atumie pesa, afanye video, aweke YouTube ndio wewe uangalie umulipe. So lazima tutafute Mungu, number 1. Number 2, lazima tutafute pia pesa. So Mungu akinisaidia nipata tu pesa, nikuwe msanii mkubwa, nimuimbie, naweza saidia watu wengi sana. So Mungu akikufikisha kiwango fulani cha msanii mkali, ni makosa gani uweze fanya? Ndiyo nilikuambia mwanzo, lazima uweke mpaka na Mungu na Shetani. Mpaka. Mpaka Mungu na Shetani. Inapendeza sana. Inapendeza sana. Sasa hivi sasa kazi gani ambazo kazi ziko jikoni umeziandaa vizuri? Sana. So niko kirabu moja inakuja. Najua mimi ukiangalia difference yangu na imba rambamba ni diko different. Hata watu wanasema namuika. Labda namuika kwa matope. Kwa sababu ukiangalia video za member ambao za matope, yeye ni kujirorori ndani. Mimi ni kuoga. Kama hii ya fumbi, naoga na fumbi. Ujawai, mbona macho ni red ama ni ile kuna vumbi ulijimwagia kwa maji ile? Maji yangu inakuwa hivi. Inakuwa hivi kwa sababu ya pikipiki. Na wewe ile siweji ya Nairobi uogopi? Watu wanasema ni siweji. Siweji. Wewe ingia kwa siweji. Hapana. Kuna ile clip niliona bana. Ile na clip ile ni siwezi. Ile naoga na maji. Ile ilikuwa parapara inachimbwa. Nikaongea na mjeni nikamwambia wewe waje nitumie maji kidogo, kuna vitu nataka kufanya hapa tu dakika 5. Sasa ni ile maji tractor ilikuwa inalima. Ile inatoka chini. Naona hiyo. Ndio nilikuwa naoga naye. Inakuwa kama mweusi hivi, si ati niwe imenifanya nikakuwa mweusi. Okay.
Hivi vituko vyako, hebu jaribu kuelewesha yule mtu ambaye anakutazama ajue inaendana aje na dini. Na dini? Eh. Unajua hii kitu ambayo wanadai inaitwa comedy ndani ya gospel. So lazima ufanye ndio watu wakiendelea kusikiliza wimbo pia wana watch wanafurahi. Comedy ndani ya gospel. Hilo ni jina ambalo Emba na mbali patio style yako. Style yako unaipatia jina gani? Ndio hiyo ni moja. Ndio maana nikwambia tuko wawili. Mimi na Emba. Ni wewe na yeye mnachapa comedy ndani ya gospel yake. Sisi wawili. Hakuna mwingine. Magembe ame. Sasa kama saa hizi nataka nioge na oil. Oil? Oil. Oil hizi za gari hizi. Yes, safari. Alafu kiribu ingine nimefanya sijawe kwa mtandao. Nimejifungiria miguu na ng'ombe. Kuna kiribu nilikuwa nafurutiwa chini na pikipiki. Sijui kama umeona hiyo. Sasa iko au kuumia kabisa. Tukikutoa nguo kwa mgongo unajua lazima uumie. Uliumia? Eh. Unajua lazima uliumia wapi? Kwa mgongo. Si unajua nilikuwa nalala hivi chini kinifuruta. Sasa hizi nimefanya ng'ombe imenifunga miguu inanifurutia chini ikikimbia. Ikikimbia chini kwa samba. Mgongo chini ya laime. At the end of the day unataka kuachieve nini? Yeah. Unataka kupata manufaa gani kwa kuvutwa chini na ng'ombe? Unajua hiyo ni kiribu ambayo haijafanywa na mtu. Kwa sababu mbarambamba alifanya ya kurukia ng'ombe. Hiyo mbarambamba hajafanya. So mnashindana muone nani atafanya kali zaidi. Eh. Na ukiumia? Huwezi umia. Leo hii ukiumia utaomba mchango bwana na watu utasumbua watu wote. Ukijipanga. Hapana. Ukisema uliinua kwa uliumia mgongo. Kidogo tu yeye. Kidogo? Eh, ni kidogo. Unajua hiyo kitu ukifanya lazima ujipange. Hata ukitaka kuruka mahali tu naruka, lazima ujipange. So watu watarajie ile ya pikipiki ilikuwa kionjo? Iyo ilikuwa kidogo. Ng'ombe itakuvuta. Aje hiyo kuna ingine nataka kufanya, ile jai ionekana duniani. Ipite chini ya tulera ikienda. Unajua niko na Speedy. Oh, ni kama umechoka na maisha. Bana, ni kujipanga. Kuna kiripu ingine nimefanya kwa YouTube, napanda kwa magorofa na situmii stairs. Paka gorofa ya saba. Natumia tu hivi, kuruka, nasika, napanda tena naruka, nasika. Uko na uhakika nguvu za giza zikuiti? Hiyo ni neema ya Mungu imeshuka. Unajua when God is in you. Kitu sijui kama nataka wewe una kitu vizuri. Wakati Mungu wako ndani yako, hakuna kitu huwezi fanya. Kwa sababu hata Shetani akipita mbele yako unapita na yeye. Lakini sasa nikuulize, utajiingiza kwa shida ukisema Mungu wako na mimi? Mungu wako na mimi. Unapandaje gorofa mpaka unapandaje gorofa mpaka na kiwango cha 7? Unasema yeah. Stairs. Nikuruka, unaona sasa kama huko juu naruka na sika ile juma. Unasimama, tena unarusha mkono. Unapanda. Bora nimesikia hivi. Nikupanda. Iko nguvu fulani sijui inatoka wapi nikiingia kwa ground. Because hata hii crawl hii kuzunguka na kuoa kwa matope, hata mimi mwenyewe nataka naangalia najiuliza kama ni mimi. Sasa nimekaa. Lakini sasa nafika kwa ground, hiyo nguvu inakuja inaniambia naongeza speed. Emba na mamba yeye aliwahi niambia kwamba atawacha kujirusha kwa matope ikiwa atanunuliwa vyombo. Wewe utawacha ukiwa utafanyiwa nini? Mimi hata kitu tu yenye nataka, sitaki kitu mingi. Mimi nataka tu nikuwe na studio yangu. Nikuwe na vitu zangu za kurekod kwa sababu mimi najua kurekod. Najua kufanya video, najua kufanya editing. Mimi nikifanya studio, hata si lazima ni mimi mwenyewe nifanye. Ile kitu yenye nataka kusaidia watu hapa nje ni wasanii wadogo ambao wanakuja ile mataso wanateseka. Kuna wasanii ambao waliimba wimbo, hawajaiweka video. Iko na miaka 5. Ana pesa. Sofa nimesaidia wengine wachache tu ile kidogo niko nayo na wasaidia wanafanya video. So bro, lazima utaseke ndio usaidiwe. Hakuna vile unaweza kujituma kabisa. Ndio yeye anajituma watu wa subscribe wa watch. Kujituma kwa kuteseka. Kwa kujiumiza. Unajua hata Yesu alitukufia. Yesu alitukufia ishara kwamba hakuna binadamu atateseka tena. Ndio uingie katika ufalme wa mbinguni. Na mimi nataka niteseke nikitafuta ndio watoto wangu wasikuje kuteseka bila nataseka. Sio. Ah, Magembe. Kwa sababu kama ningesoma ningekuwa mbali. Because I am a creative man. Sikusoma hata kizungu, sikusoma lakini kizungu naongea sijui nataka wapi. Mzee, shabiki, nataka uingie kwenye comment section uniambie ikiwa je wewe unakubaliana na Magembe kwamba lazima ateseke ndio apatiwe studio ama anaweza kujituma zaidi. Alafu mambo ikuwe shwari. Sema na mimi kwenye comment section hapo hivyo, alafu itakuwa shwari kabisa. Wakufuatiliaje kwenye mitandao ya kijamii? Jamii? Social media, Facebook. Oh, yeah, social media. Mimi niko na jina mbili tu kwa mtandao. Geoffrey Magembe kila mahali. YouTube Geoffrey Magembe. Facebook Geoffrey Magembe. Ingine ni
Twitter, Geoffrey Magembe. Iko ingine Instagram, Geoffrey Magembe. TikTok, Ivo, everywhere ni Geoffrey Magembe. So kila pale ni Geoffrey Magembe. Alafu namba yangu ya simu inakuwa hapo kwa mavideo zangu. Inapendeza sana. Nikiwa nataka kutuma kitu ama akinipigia hata niite kwa event, kama MC naenda huko, ingine siniite mahali kuna matoga. Kwa sababu nikifika hapo, nitaanza kufanya video zangu. Mimi mahali napatana na matope hivi. Wewe na matope ni kama chanda na pete. Ni kama my brothers. Magembe, kuna swali niliuliza lakini ni kama huku lisikia ama uliniruka. Gani? Umeoa? Hapo kwa kuwa ndio kuko na kitendawili. Sijaoa. Natafuta. Sasa nani anakufanyia usafi wa mavazi yako? Mingi, mingi nikifanya natupa. Kwa sababu sasa kama hii nimefanya juzi nililarua. Na ilikuwa yero, ukiingia kwa matope huwezi ng'ara, nikatupa. Kingine nafanya tu ama kama zile za kuosha na jiosea. Mimi bado kijana amstiri yangu. Lazima jiosea, na kama sisikii kuosha, kuna watu wa vibarua. Nabatia mtu 200 anakuosea. Wow, inapendeza sana. Hebu sema na ushabiki wako hapa hivi ambaye anakutazama sasa hivi. Kitu yenye ningependa kuambia mashabiki wangu wako na wangu wote ama na wale wengine ambao zima marafiki wangu wenye leo wamechui ni hapa Nyamwembe TV. Hiki kitu ningependa kuambia. Number one, the Bible says don't judge. Kwa hiyo wakati unaposema ati ni uchawi ninafanya ama tunafanya na mbarambamba, hakuna mchawi anaingia kwa matove. Mchawi anakimbiaga uji. Sisi hatuja kimbia uji. So usichaji mtu kwa sababu wewe ukisema ni mchawi, kwa hivyo hata wewe ni mchawi tunaroga na wewe. So usichaji mtu, waje tufanye hivi, tuombeane mema, tutende mema vile ambavyo maandiko inatuelimisha. Tupendane, tusaidiane kama mandugu. Kifungu chako cha Biblia ambacho unakipenda zaidi ni kipi? Kifungu kwa Biblia ambacho unakipenda ni mingi. Moja ambayo kama Yohana 1:16. Chini ya 1:16 inasema tujifanye watoto tuone ufalme wa Mungu. Kipindi kifungu kingine inasema ati unajua nimesahau. Kumbe mtu akiita kwa interview anasahau. Niko na vifungu mingi sana. Simeoni kwa news. I am a preacher by the way. Yes. Mimi ni mhubiri na uhudumu kanisa nyingine pale Kaangwali. Niko mdogo wa mchungaji. Nimefurahia bro. Yes. Labda kama kuna kitu ambayo unahisi ungependa kuambia shabiki na sijakuuliza, uko huru kusema. Mashabiki. Kuambia aje? Hiki tu tu yenye ningependa kuambia ni wanisaidie waingie YouTube channel yangu, wa subscribe, wa share, wa watch, at least na mimi nifikize, nianze sijaanza kulipwa. Niko mbali sana. Wakinisaidia tu hata kama ni subscribers, dislike mingi mimi hata kama ni 10 ama 5. At least nitashukuru and taendelea na muziki. Si kufi moyo. Unajua Biblia inasema mtu anapokuonea mabaya ama anapokutendea mabaya, wewe usimtende, usilipize ubaya kwa ubaya. Wewe tenda wema, nenda na wapi? Nenda zako. So wewe ingia pale YouTube channel yangu, nisaidie usubscribe, unaweza comment, unaweza like, unaweza share, kwa sababu ngoma zangu ni za kuelimisha. Chukua hii nafasi upatiane labda nambari yako kama uko kwa hiari yako. No. Labda kuna kama kuna mtu anaweza akaku unitumia kitu. Si uko kutumia, si lazima vile kukutumia. Anaweza kukupigia ama niite kwa mchao akupatie interview wewe kutumbuiza tu yani. Hiyo ni kweli. Namba yangu ya simu niko na moja tu, natumia 0791 524183. 0791 524183. Habari ndo kama hiyo. Huyu anajulikana kama Geoffrey Magembe, msanii wa injili kutoka eneo hili lilitoa pa Kisii, lakini mara nyingi yeye ufanyia masuala yake ama mambo yake ama sarakasi zake katika kaunti ya Nairobi, ama ukitaka kusema zaidi ni pale Kawangware. Satellite. Kawangware satellite. Inapendeza sana. Hapa chetu cha kufanya muhimu kabisa ni kupea wasanii vijukwaa, alafu wanaendeleza vipaji vyao, sababu tunasema Tamba Show ni jukwaa la vipaji. Jina langu kama kawaida ni Nyamwembe Dennis, ukipenda unaniita Omwarimu. Hadi wakati mwingine, kaa salama na Mwenyezi Mungu akulinde. Amen. Unamaliza ni amen. Amen. Hata tu kwanza na maombi.